poa, na furahi tena sana na kila umoja. Just nilitaka kuja kuambia ya kwamba nilifika, najua most of you waliona video nikiwaambia goodbye, na wengi bado wako na maswali kwa video. Siku determine kama naenda wapi, lakini nataka kuambia kwamba nilikuwa nakuja Canada, na already nimeshafika Canada na familia yangu. Tunashukuru sana Mungu sababu amekuwa mwema kwetu. Tumesafiri salama na tumefika poa. Mungu ni mwema. Kwa my fellow Congolese na wengine wote wale ambao wako maybe Kenya, Congo na pengine, na mko na hamu ya kuweza kukuja maybe niseme Canada, America ama any other country, maybe mahali huwa una dream kuenda, ya kwangu nitakwambia tu ya kwamba inawezekana, it's possible. Hakuna kitu yenye inaweza ikashindikana, sababu sisi wenyewe tulifanyikiwa na tukaweza kufika. Ya Mungu anaweza, na anaweza kafungua njia kama gisi alifungua kwetu. Tunashukuru. Safari ni ndefu, lakini pamoja na Mungu hakuna kenye kinashindikana. Na afadhali uchoke, lakini ufike mahali kwenye unaenda. Ukubwa wa safari ama urefu wa safari haiwezi kasumbua sana. Na haijalishi pengine hali ama situation unaweza ukawa ndani sahi, it's possible. Siku moja utaweza kuvuka pia wewe na utaingia. Juu mimi sio wa kwanza na sio wa mwisho, na mtu asiwadanganye juu ndege ambayo nilikuja nayo sijashuka na kiti. Hiyo kiti ambayo nilikalia bado iko kwa hiyo ndege, na sijakuja kubaki na hiyo ndege Canada, lakini hiyo ndege inarudi bado Kenya. So vile vile ilinibeba, inaweza kukubeba na wewe, na itakufikisha kama vile ilinifikisha. Ya ni safari ndefu, 21 hours flying. Natoka Kenya, kama like for me, tumetumia njia ya Dubai. Tumetoka Kenya hadi Dubai tukafanya 6 hours, na kutoka Dubai hadi Canada tukatumia 14 good hours. Me tunashukuru Mungu sababu imekuwa safari mzuri, safari ya baraka, na tumefanikiwa kufika kwa amani na salama. Kama unaweza ona, tuko already Canada, na maybe kwa next video ndio naweza nikakuonesha mtaa, uone mahali tulifikia. Yeah, we just thank God. Kila kitu imepita sawa. Kila kitu iko salama kabisa. Na pia nilifanyikiwa kuweza kuchukua videos maybe kwa safari yangu yote. Yeah. Video ambayo inakuja after hii nitaweza kuwaonesha vile safari yetu ilikuwa, kusafiri na watoto na mke wangu, hadi vile tuliweza kufika, tabia fulani fulani ya watoto kwa ndege, na pia vitu ambavyo nilijifunza, cause mimi nitakuwa wazi, hiyo ilikuwa ni safari yangu ya kwanza ya ndege. Haina haja nikudanganye. Nilikuwa sijawahi panda ndege before. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza, na ilikuwa safari mrefu sana. Lakini nashukuru Mungu sababu tuliweza kufika. Niko na appointment na mzungu moja hapa, kuna vitu nafaa kudropiwa sahi, na nimeona nimeandikiwa message inamaanisha kwa karibu, so sioni kama nitaendelea sana. Nashukuru sana kwa wale ambao walituombea, kwa wale ambao walituwish well, na bado ningali sijasoma comments. Kuna some of the messages nimesoma za WhatsApp, na comments japitia, nitaweza kuzipitia kusudi niweze kuambia asante vizuri, na bado tunaweza tukazisoma pamoja. Kwa wale ambao wameniwish well, nafurahi na nashukuru, na kwa wale ambao wameniombea, acha Mungu pia azidi kuwabariki na kuwaonekania. Naamini ya kwamba itaendelea kuwa sawa pia hata kwenu.
Wengi wanasema ni kama iko na wasiwasi, ana makaratasi. Mimi niko sawa, ni vile kuna mtu nangojea, ndio naangalia kama gari yake inaweza kuwa imetokezea. Sawa, acha basi tuongee, nikikuja na video nyingine chao.